Ngombe tsakalanaka. Yalebo. Master. Undile ni muna, eh? Akuri la kuzalanaka. Agar undile kiro legend troya muna. Legend troya muna. Legend. Wana rola kama sebo. Wanya kala na agabu zao zikia ubono. Okay. Gili check on. Ura vyani. Wana muna wakala kama chutu. Sando zika dele wana. Udo da lufasili. Gila au kama galon. Musu wanchele jamu. Gila au lufasili. Wara sami kubayao. So ye. Hei. Eh, ulubani, ulubani, lugo lubida, ulubani, yo na mawe, yo, yo. Le chanzo le zamele, wana damu nyabu chanzo le tsi. Umbuje. Ana mele rja kulo bidu, rala kwa kigondani. Kigondani? Eh. Kigondani? Ndo karad. Eri gedre kwa. Eish, nyamaw. Uji, kalau kau dua, ada foto kan? Sis, arah cakar sama. Tukang dan. Ish, hau, hau, hau. You lu sabang sabang karena babanya banyak lagi ya na. Mano. Wena muna mzee, ngozi lebelele, ntreba na. Kwa hu. Warasa, wanoto wangisa fasi. Wisa fasi gaini? Zoe na zivyo wanarika zona. Abezi mchaka jiloto huku. Wanaka mshu ranga beleja ranga muna melozi wanika ni udusia mabaga. Wanaka udusia mabaga. Kata waka ubecha. Ukalege za zoe, ukalege. Mwadura kirgini, unrele teka mate. Wena msimana, kwa hili ofela. Kuli chije wa za malima ribos. Anaweje kitu za upanya zoe. Ngobone anaweje runtweri biyani. Ubabuje shu wabuje zoa ze. Warenki guwamo le doa inya uza vod. Awa ze le andoya la wule nagra. Enki guwamo inya uza vod. Nini? Go unya zoe. Ha wana gori ya wena kanu wena. Abu kador disijiri chela wana. Wana baby. Zoe adara ze lech. Wena wakale shu wabanya. Nalo wena raka buwele lana. Mara ntwewe ke drogo. Eish. Mara wena ne. Undoela too much. Useless one. Amanya wana baby man. Pochwa do njewa anumara, eish.